Kuniwa uzumawa milele Suni wangu ni mfalme wa wafalme. Yesu ni wangu ni mfalme wa wafalme. Wa wafalme. Wa wafalme. Wa mikebe. Nivo. Baba katika jina la Yesu Kristo. Yes. Baba katika jina la Yesu Kristo. Yes. Baba tunatangaza kwamba hawa watoto sio watoto wa kusumbua wazazi katika jina la Yesu Kristo. Yes. Sio watoto wa kuomba Mungu wa Israeli. Yes. Hawa sio watoto wa kukufa na accident Jehovah. Yes, Jesus. Yes, Lord. Tumewabariki asubuhi ya leo Bwana. Wakitoka Bwana na wakiingia tunatangaza wamebarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Baba tunabariki wazazi wao siku ya leo Mungu wa Israeli. Wazazi ambao wanafanya kazi ngumu ya kuwalea Jehovah na kuwapatia chakula Mungu wa Israeli. Hawa wazazi Baba tunawabariki katika jina la Yesu Kristo. Bariki ni kanisa Bwana, bariki Pastor Liz, bariki Pastor Ben Jema Mungu wa Israeli. Nabariki kila mshika ambaye kwa katika hili kanisa katika jina la Yesu Kristo. Pokea sifa na shukrani. Ni katika jina la Yesu tumeomba na hata kwa Mungu. Amen.